Sisi kwenye ukoo wetu Mtemi Alexander Balisondole, kabla kwenye kipindi cha utawala wake, sasa na sisi tumekuja kwenye huu mlima kuenzi yale ambayo alikuwa akiyafanya na himaya yake inatulia. Sasa leo mimi mtemi wa pili wa tatu kutoka kwa mzee wetu mtemi wa kwanza Balisondole Alexander, baada ya kumkabidhi utemi kijana wake Francis Balisondole, sasa na mimi kama mjukuu wa mtemi Francis Balisondole leo niko hapa nikikumbuka yale ambayo alikuwa akiyafanya, yale waliokuwa wakiyafanya watemi wetu. Na mimi kuanzia leo ninaahidi kuyaendeleza kutokana na wanaukoo jinsi walivyoniamini. Siwezi kuyaacha yale waliokuwa wakiyafanya. Na huu mlima ndio maeneo yale yaliyokuwa yanatumika kama kuenzi mila na desturi. Asanteni. Kama nilivyowatambulisha kwamba tulikuwa na chifu wetu wa himaya ya Karumo kupitia kwenye ukoo wa Abatundu. Tuko hapa kwenye nyumba zao walipolala ndugu zetu. Hili kaburi mnavyoliona ndio chifu mtangulizi wa kwanza, anaitwa Alexander, mtemi Alexander aliyetawala kama jinsi inavyoonyesha kwenye picha. Alitawala, kuzaliwa kwake ilikuwa 1866, kufariki kama historia yake inavyoeleza ilikuwa ni 22 mwezi wa 1927 mpaka tarehe 30 mwezi wa 3 1953. Sasa basi, huyo ndo chifu mtangulizi kabisa kwenye ukoo wetu, na ndiye tuliyechukua mikoba yake baada ya kijana wake chifu Francis Balisondole alipomwachia kijiti, na ndipo hapo uchifu ulisimama. Sasa baada ya serikali kutangaza kwamba uchifu, sehemu ambazo zilikuwa hazina machifu waendeleze zile mila na desturi, tukawa tumepokea taarifa, ukoo na baadhi ya wazee wakawa wameniteua kushikilia nafasi hiyo ya kichifu. Mimi Francis Pascal Balisondole. Hakuna chifu mwingine kwenye ukoo aliyeteuliwa na kuaminiwa. Na chifu huyu si kwa ajili ya mimi, chifu sio kwa ajili ya ndugu au ukoo, bali ni himaya yote ya Sengerema iliyokuwa
ambayo ina tarafa mbili, tarafa ya Katunguru na tarafa ya Sengerema. Sasa ninaahidi mbele ya chifu Barisondole aliyetangulia mbele za haki na mwanae ambaye ndo babu yangu Francis, na mimi nikapewa jina la Francis, kuyatekeleza yote yaliyokuwa yanafanywa na wazee wetu.